kila kitu kwa sawa. Si next time. Sawa, ile inafaa. Cheki bei. Nimemaliza kulipa bei, tushuje hata mama. Tishie. Sawa, wazi. Hey, mazee. Ah. Hang out because I love your energy. Chatonde kuza na kuzua ndele. Solo na intapati hivyo. Ah, sija kutoka babe. Ah, na wesi uelewe niko na kuzo. Ah, next time ina pesa. Bye. Bye. Okay. Bro. Si round 2 buda. Buda tutafuta anga tu. Hiyo sereo mewe. Hii kumewe. Ah, dhani zile na paa buda. Bye. Ah, mazee wameharibu man. Ile form bana ule dema amenichomea man. Nilikuwa najua tu atachoma ndo maana nikakupanga. Tufanye ile kitu. Eh, ako na boy fulani. Mrasa hivi. Sijuta wasema bangi. Wameenda hii direction. Manze kuzo, huyo chalisi amenibu. Ati aniambie nilale kwake the first night. How? Kuna game. Pana shere. Mameni hapo huyo. Kutoka wapi? Kutoka pale huko. Eh? Kutoka na ugine. Fanya nini? Fanya nini? Sijui ni kutembea tu huko nje. Unajua ni saa ngapi sasa hivi mko nje? Eh? Aki pole, tunaenda tu home. Tunaenda home. Aki. Officer usifanya hivyo. Lazima mwenda station leo. Aki hapana. Leo mwenda station. Aki, leo tu tusame. Tulikuwa tumeenda kuona rafiki yetu. Hakuna kitu tunaongea bro. Aki naweza mpigia simu. Naweza mpigia simu, please. Naweza mpigia simu. Hakuna kitu tunaongelelea. Aki asha nipigia simu. Mwenda station. Asha nimpigia tu simu basi atukamie. Aki. Piga simu yako hapo lakini. Wewe. Hakuna kitu tunaongea. Vizuri kuongea. Hakuna. Madam, hebu kuja. Hello babe. Babe. Guy, tumeshikwa hapa, si utukamie aki please, please. Wewe madam. Please. Nakam. Aki come to. Hatuna masaa. Twende station bana. Hakuna sitaki pesa. Tuwezi ongea sasa. Wewe. Ni vizuri kuongea. Na nyinyi ngoro nyinyi. Anakuja, mko na rasta. Hapana, anakuja. Mko na bangi, wapi bangi? Hakuna sasa. Hapana, twendeni station. Hakuna. Tuwezi ongea. Hakuna kitu tunaongea. Tunifuateni. Madam, muongea na simu? Eh, nishamaliza anakuja. Hapo hapo mtu anakuja. Anakuja, tungoje tu anakuja. Kidogo hapa. Sasa ni kuongea tu kidogo. Wewe kijana. Wewe kwanza wewe. Umetoa dread wapi? Huko ni Kenya. Unje ni vizuri kuongea. Tunaongea nini? Hebu tuendeni station. Afuta hizo. Aki anakuja tu saa hii. Please. Ako wapi huyo mtu? Anakuja. Usiku hivyo nishampigia. Hebu akuje saa hizi wewe. Wewe mnanieka sana hapa. 3 hours. Anakuja. Ako wapi? Anakuja tu saa hii. Wewe hebu simama pale. Ako wapi huyo mtu? Staki yo mchezo mko nayo wewe. Usijaribu kutoa hiyo chain. Hebu rudisha hiyo pesa kwa ofisa. Bari yako? Eh, mzuri sana. Kwa salama. Eh, crew. Eh, ni aje bro? Eh, niko poa. Eh, naona leo umeshika bibi yangu. Ah, leo ni kazi bana. Leo ni kazi. Ehe, huyu ni bibi yangu ni ndugu yake. Utawasaidia aje ofisa? Ah, huyu siwezi achilia hawa. Hawa siwezi achilia. Lazima uende station. Mkuja kidogo tu. Hebu tulieni hapo wewe. Sasa iko hivi. Nataka bibi yangu alikuwa anafala nile deni nilikuwa nakuchapia. Kule. Huyo utajifanya utaki kumwachilia lakini umwachilie peke yake. Lakini unaona kijana mwingine hata unafaa umwekee bangi. Kuna
mjinga sana. Huyo kijana, huyo rasta huyo. Na nimetumia over 50,000. Eh, juu yake? Juu yake. Lazima alale ndani. Ama nipige sawa kuru. Oya. Hebu twendeni. Twendeni. Hakuna, hakuna wewe, twendeni station. Tafadhali, twende. Oya, twende hapana. Twende familia, familia. Hakuna, twende. Hebu shika njia. Sio na roho. Bro, wewe wewe kwa nyumba. Lazima nishike wote bro. Hadi uongee hapana tafadhali. Hadi uongee sasa. Sawa, iko hivi. Nenda na mmoja na nenda na huyu. Hakuna. Hapana. Hapana. Ni bebe tu hivi acha aende. Acha tu yeye mimi ni bebe tu. Kafungulia hiyo. Kwanza huyo kuna dread, si ndio? Twende kwanza unakaa uko na bangi twende. Twende. Bana twende. Lakini watu waongee. Acha kusawa. Twende. Usiongee na yeye. Nimejaribu. Unaona hata alikuwa anataka kwenda na yeye. Ameacha. Kwenye hivi tutamtupa kesho. Twende. Ah, you see fair, so fair. Sasa ama ulikuwa unataka washike nyinyi wote. Hapana, sijafurahia, sijafurahia. Twende. Sawa, lakini sijafurahia.